nikuulize hii ndio Thika Road. Azee, road to heaven. Alafu nikuulize hapa ndio Madaiga Square. Pande hapo ndio P Square. Ati P Square. Hapa ndio Madhare Hospital. Sasa hii ni JKIA Airport. Tukienda hivi tutafika tau, tukienda na njia hivi. Sasa tukienda tutafika binguni. Road to heaven. Alafu nikuulize. Tukika kwa hii jam sana tutakula mkate. Azi, tutakula vako. Vako inakuwa gatamu na chai. Azi, kama uko idol kama wewe sasa. Naweza kula vako hadi nishibe. Watu wako idol ndio inakuwa gatamu kwa. Alafu tukipiga hii kona inaweza sikia uchungu. Azi, itanyongeka. Mshe kibu huu nyonga manki. Hata ukinyonga hii kona itanyongeka. Energy Radio.